Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako kuanzia mwanzo wa mechi mpaka nilipofikia mkao tofauti na wapinzani wenu? Ni alama mbili, wewe kama mchezaji ulikuwa ni msimu wa namna gani? Kwanza msimu ulikuwa mgumu, ndio maana hatujaachana pointi nyingi. Sisi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuwa mabingwa. Kila timu ilijipanga kuwa bingwa, lakini kwa juhudi, kwa ushirikiano na kumwomba Mwenyezi Mungu ameweza kutufanikisha, tumekuwa mabingwa kwa mara 5 mfululizo. Ukiambiwa utaje neno moja ambalo linaelezea furaha yako ya siku ya leo, utaongea kitu gani? Neno moja ambalo litaelezea furaha yako. Kwanza mimi kitu ambacho nachukua na furaha nacho leo kuwa mmoja wa wachezaji wa Yanga ambao wameweka historia ya kuchukua kombe mara 5 mfululizo, na mimi nikiwemo, kuanzia la kwanza, la pili, la tatu, la 4 mpaka la 5. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, pia nafurahi sana. Baada ya mechi gani ambapo mkaona Young Africans inaweza kuondoka na ushindi? Ukaona sasa hapa baada ya hii mechi sisi ni mabingwa rasmi? Baada ya michezo yote na imani, kwa sababu kila mchezo ulikuwa muhimu kwetu kushinda. So hii michezo ya mwisho ndio ilikuwa muhimu zaidi. Tumeweza kushinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuwa mabingwa. Ukiangalia msimu ulivyo, ni mechi gani ilikuwa ngumu kwa upande wako siku ambayo mnacheza mnaingia pale uwanjani? Kwanza mechi zote zilikuwa ngumu, kila timu ilijipanga kuja kuchukua ubingwa. Sisi tumeweza kupambana kila mechi ili kusudi tukamilishe malengo yetu ambayo tumejiwekea. Na hivi sasa la kuambia mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wamejitokeza siku ya leo na wamekuwa pamoja na nyinyi wachezaji mpaka mmefikia hapa. Kwanza sio leo tu. Mimi napenda kuwashukuru mashabiki wote wa Young Africans kwa kujitokeza kila mchezo kutupa support, kwa sababu kila mchezo ulikuwa mgumu na ulikuwa unahitaji matokeo, na nguvu zao tumeweza kulikamilisha hili. Unaahidi nini sasa mashabiki hawa kuelekea msimu ujao? Nadhani wasichoke kusupport timu yao, wataendelea kuchukua ubingwa tena na tena. Kwanza fulani kubwa kwa sababu kila timu naamini ilikuwa na malengo ya kuchukua ubingwa, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia sisi kuchukua ubingwa. Na kitu kizuri zaidi ni historia mpya ya kuchukua mara 5 mfululizo. Ngumu ulikuwa kwenye ushindani, kila timu ilikuwa imejipanga kuchukua ubingwa. Sisi tunapenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuwa mabingwa. Kwetu sisi malengo yalikuwa kushinda kila mechi. Ilikuwa mechi yenye presha kwa sababu tunahitaji kushinda. Sisi tumechukua ubingwa, hayo mengine sisi tunaangalia, sikuwa tunaangalia kuchukua ubingwa. Kwanza tuombe msamaha ili aweze kufanikisha kuchukua hilo kombe kwa mara nyingine, lakini tunaweza kuchukua ubingwa hadi sio mbaya, tunajipanga kwa tutachukua. Mara baada ya filimbi ya mwisho. Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, nimekuwa moja ya mchezaji wa kuweka historia ya kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo nikiwa kama mchezaji wa Yanga. Napenda kulishukuru sana kwa hilo, asante Mwenyezi Mungu kwa kutubariki kuchukua ubingwa. Nataka kujua tu kitu kimoja, kitu ambacho kimeteka hisia kwa siku ya leo, namna ambavyo mchezaji mwenzako Pacome Zouzoua amepata majeraha kwa wakati ule na ulivyoona reaction ya wachezaji wenzako, kipi hasa ambacho unatamani kuzungumza? Kwanza kila mchezaji alipata mshtuko kuona Pacome ile tukio, kwa sababu tumeliona mguu wake. Yani Mwenyezi Mungu tu amsaidie, usema kweli tumeumia sana kama wachezaji wenzake, ila tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kurudi salama katika kazi yake. Kama ni neno la shukrani katika hii misimu mitano ambayo umechukua ubingwa na Young Africans, natamani umpe nani zaidi? Mimi tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wote wa Yanga, kwa sababu hawajatuchoka, wachezaji zao wanatupa support mpaka leo tumeweza kuchukua ubingwa wa mara 5 mfululizo. Shukrani sana kwao. Asante.